Yes, bar mambo vipi, ujambo na karibu Media kitu chako bora cha usogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani nje ya Tanzania. Ungana nami nipo tawako bora just Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno loandikwa subscribe, lakini pia zote notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumeke line hivi sasa kwa mitandao ya jamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Shilole baada kumshika kichambo bidada Zuchu all the way from Wasafi. Hii ni kutokana na kile ambacho nilipotia hivi sasa kwa mtandao wa jamii kwamba Zuchu bana amekuwa akiwadhalilisha sana wanawake wenzie, kumngangania sana mzee wa Diamond, na watu kusema kwamba uende kwa labda Zuchu bana amekosa mwanaume wa maana, ndio maana amekuwa akimngangania sana mzee wa Diamond. Sasa swala la kumngangania Diamond sio swala la kuwashangaza watu wengi, lakini swala la yeye kuwa mwanamke alafu kumngangania Diamond ndio swala ambalo linawashangaza watu wengi sana, especially wanawake, na kuona kwamba Zuchu amekuwa akiwadhalilisha sana kwa mzee wa Diamond, licha kuwa baadhi mashabiki na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia mahusiano ya Diamond na Zuchu wamemtahadharisha mara nyingi sana, kuonekana kwamba kama vile hawasikilizi hivi na kuendelea kuwa na mahusiano na mzee wa Diamond, ambao kufikia hatua kusema kwamba hakuna mwanamke ambaye hapendi kujipendekeza na kujinganiza kwa Diamond, kuona kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii maarufu, lakini pia ni miongoni mwa watu wenye pesa, lakini vile vile Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wana mapenzi ya dhati. Kwa hiyo hakuna mwanamke hapa Tanzania asiyependa kujinyenyekeza kwa mzee wa Diamond. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bidada Zuchu kwa jibu wale wote ambao amekuwa akizungumzia kwenye mitandao ya jamii akimzungumzia vibaya bidada Zuchu, kuonekana kwamba amekuwa akinyenyekeza sana kwa mzee wa Diamond, lakini pia amekuwa akijipendekeza licha kuwa anafahamu ya kwamba Diamond pamoja na familia ya Diamond imekuwa kama vile ikimvungia hivi, kwa maana kwamba haitaki kumuona Zuchu akiwa na mahusiano na mzee wa Diamond. Kumbuke kwamba kipindi fulani hivi mama yake na Diamond alishakuzungumza kusema kwamba amtambui Zuchu kama mkwewe, lakini pia hii kauli alizungumza siku ya juzi kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha Balaba Ticket Tanzania, kuendelea kusisitiza kusema kwamba amtambui mwanadada Zuchu kama mkwewe. Kitu ambacho naelewa ni kwamba Zuchu yupo mikononi kwa Diamond kama mfanyakazi wake, na ni ngumu sana bosi kutoka na mfanyakazi wake, na kama ikitokea inaonekana kwamba bosi anakuwa akijidhalilisha kwa sababu hakuna swala la kazi alafu ka mix na masuala ya mahusiano, kimoja huwa kinavunjika. Ni kauli ambayo alizungumza mama yake na Diamond kumtahadharisha mtoto wake kwamba asiendelee kuwa na mahusiano na mwanadada Zuchu, lakini pia mwenyewe kutengeneza mazingira ya kuonekana kwamba hamtaki mwanadada Zuchu awe mikononi kwa Diamond kama baby mama wake. Ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii mpaka kufikia hatua baadhi ya mashabiki kuzungumza hayo, na siku ya jana bidada Shilole bana na pia kuweka neno juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuke kwamba siku ya juzi bana bidada Shilole alimtambulisha mume wake mpya, ukiachana na bwana mkubwa Romis Lidi ambaye ameshabwagana, na kulikuwa kuna taarifa za ujauzito wa mwanadada Shilole kuonekana kwamba ana mimba. Sasa watu wengi wakataka kuelewa kwamba huo ujauzito wa mwanadada Shilole ni wa nani, kwa sababu tokeo ajane na Romis Lidi imeonekana kwamba amevujisha picha pamoja na video clip kama vile kitumbo fulani hivi kimekuwa na watu kusema kwamba huenda Kalaba ameamua kumtimua Romis Lidi ili uje uzito amsingizie huyu mwanaume wake wa sasa hivi ambaye ametutambulisha kwa mtoto jamii, na kusema kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao anawapenda sana na hakuwahi kujifikiria kuachana naye, na watu kuzungumza kusema kwamba huenda ikawa labda wakati yuko na Romis Lidi alikuwa akichepuka na huyu mzee mzima bwana, ndio maana tokea Romis Lidi aondoke ametutambulisha mwanaume wake mpya bidada Shilole. Ni kitu ambacho kweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya jamii. Alisikika mwanadada Shilole akizungumza juu ya kile ambacho amehojiwa na moja ya mwandishi wa Balaba Ticket Tanzania kuhusiana na huyu mpenzi wake mpya. Kitu ambacho aliulizwa ni kwamba anazungumziaje mahusiano yake mapya na anajisikiaje tokea aondoke Romis Lidi mikononi mwake na kumkaribisha huyu mzee mzima ambaye yupo naye hivi sasa. Kitu ambacho alizungumza bidada Shilole ni kwamba huyu ni miongoni mwa wanaume ambao wananipenda kwa dhati, na sijawahi kufikiria kama tutaachana, kwa sababu kwanza ni mtu mzima na wala sio vibenteni kama mwanzo. Nimeamua nibadilishe kidogo upepo, sababu watoto wadogo wanasumbua sana. Nimeendelea kuwa na mahusiano na watoto wadogo kwa muda mrefu, sasa nimeona kwamba kile ambacho nilikuwa nakitaka kwa watoto wadogo nimekikosa, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao huwa ukiachana nao wanakuwa wakikudhalilisha sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nimeona bora niwe na mtu mzima mwenzangu ili tuendeshe mahusiano, na ukweli ni kwamba nampenda na nitaendelea kumpenda siku zote. Na alitia neno bidada hapa namzungumzia Shilole kuweka wazi kusema kwamba mapenzi yake hayatakuwa kama ya Diamond na madada Zuchu, kwa sababu Zuchu imeonekana kwamba kama vile kijinyi keza sana kwa mzee wa Diamond, na Shilole ameweka wazi kusema kwamba hajawahi kujifikiria hata siku moja kuwa chini ya mwanaume na wala hawezi kujinyenyekeza kwa mwanaume hata siku moja. Akiona mwanaume anatumia nguvu kubwa sana tunazima la kumpenda, basi yeye huwa
anambuaga mapema sana. Kwa hiyo hata huyu mzee mzima endapo kama ataleta mambo mengi kuonekana kwamba anataka Shilole amnyenyekee, ukweli ni kwamba Shilole ametangaza kusema kwamba hawezi kumnyenyekea mwanaume kama anavyofanya bidada Zuchu kwenye mitandao ya jamii kumnyenyekea mzee mzima Diamond, kama vile amekuwa akidhalilisha hivi wanawake wenzie. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bidada Shilole bana kwa hiki ambacho inaendelea sasa kwa mitandao ya jamii baada ya kumtambulisha mpenzi wake mpya na kusema kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao anawapenda mno na ni mtu mzima, ameamua kuachana na hivi vibendeni. Sasa kitu ambacho kwa kinajiuliza kwenye vichwa vya watu wengi sana, especially mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya bidada Shilole, wametaka kufahamu kwamba kulikuwa kuna picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya jamii juu ya kale kibendeni ambako alikuwa akishare nacho picha kwenye mitandao ya jamii baada ya kuachana na Romy CD. Baadhi ya watu wamesema kwamba Shilole bwana aliamua kufanya vile lengo na nia kumuumiza tu Romy mzima CD Romy, lakini ukweli ni kwamba ana kibabu chake, kwa maana kwamba huyu mjamaa ambaye ni mtu mzima hivi sasa ndio huyo ambaye yupo katika mahusiano naye, na hata huyo uzito ambao umeonekana Shilole alishaweka wazi kusema kwamba ni huyu mzee mzima. Kwa hiyo inaonekana kwamba wakati yupo na mahusiano na Romy CD bana, bidada Shilole alikuwa akitoka kimahusiano na huyu mwanaume mwingine na kumpatia huyo uzito ambao anao hivi sasa, ndio maana aliona kwamba ni heri amfukuze Romy CD ili amlee huyu mtoto ambaye atakayekuja kumzaa na baba yake halali bana. Kitu ambacho kimekuwa kitrend na baadhi ya mashabiki wakizungumza mambo mengi kumhusu bidada Shilole, juu yake ambacho mkizungumza baada ya kuwa na mahusiano yake mapya, kumzungumzia bidada Zuchu kusema kwamba yeye bwana mapenzi yake hayatakuwa kama Shilole, I mean ya mzee mzima Diamond na bidada Zuchu, kwa kwamba hawezi kujinyenyekeza na kujikomba komba kwa mwanaume kama anavyofanya mwanadada Zuchu bana. Kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa jamii, kila mtu amekuwa akizungumza lake baada ya bidada Shilole kuzungumza kitu cha namna hiyo. Nadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza Shilole ya kusema kwamba Zuchu amekuwa akijidhalilisha kwa wanawake, kwa maana kwamba wanawake wote amekuwa akiwawakilisha vibaya mwanadada Zuchu baada ya kuonekana kwamba anajipendekeza na kujikomba komba sana kwa mzee mzima Diamond, unahisi kwamba Shilole kitu ambacho amekizungumza kina ukweli wote juu ya ambaye amekuwa akizungumza au anatafuta trending kupitia mapenzi ya Diamond na mwanadada Zuchu? Hem, drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba hiki ambacho anakifanya mwanadada Zuchu ni swala la udhalilishaji, kwa maana kwamba amekuwa akidhalilisha wanawake wenzake kwa hiki ambacho amekuwa akiendelea kutrend. Ukidrop ya comment hapo chini tutapatana next video. I hope mmeenjoy my rafiki afahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali ambazo kuna trend hapa Bomba Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa ni sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bomba Media. Kwa wakati bwana alikuwa nami mwanzo wa rafiki, this is the voice of Barojist Andrew, the most expensive reporter from Bomba Media. Back nasi for more update. Ciao.